No, as far as I'm concerned, Mr. Sid ni CONMAN kwa sababu alituita sisi wote. WILLY ni star kwa kupoteza watu, so mimi siwezi ungana kwa kupoteza watu. Unamaanisha nini? WILLY ni mwizi. Wakati uliko pale kwa event ya Mr. Sid, kulitoka drama yako na Bahati. Labda shida ilikuwa nini? Because tuliona Bahati alikuwa anataka kupiga kidogo, pia alikuwa anataka kumpiga. Hapana, Bahati alikuwa anatafuta clout na mimi. Unajua mimi nimekuwa jina yangu ni kubwa kushinda Bahati. So Bahati alikuwa anajaribu kujifanya maarufu na jina yangu, na unajua alikuwa anajichocha, kuna pesa, sijui kuna nini. Na unajua pesa hazipigi kelele zikiwa kwa mfuko. Maisha yako venye unakaa tu, hata sura yako venye unaangalia venye mimi nakaa, inafaa kusema kama uko na pesa ama una bro. So Bahati anajaribu kucompete na mimi. Na unajua sasa si wasanii wa gospel to compete. Si tuna represent. So ndio shida. Hiyo album ya Mr. Sid iliweza kufanya vizuri kabisa kwa YouTube, kwa Boomplay. Your take on that? Album gani, ya gospel ama ya dunia? Album ya Mr. Sid. No, as far as I'm concerned, Mr. Sid ni CONMAN kwa sababu alituita sisi wote, tukaenda emotionally venye Dadiwe na ametuita leo, tukaenda kusupport kazi ya Mungu, tukatoa pesa tukifikiri Mr. Sid ata invest hiyo pesa kwa kutoa nyimbo za Mungu za kufanya gospel ingare, lakini Mr. Sid alifanya kuchukua ile pesa yetu akaenda kushuti nyimbo na wanawake wako uchi wakisema kwamba sijui tu wanawake ndio dawa ya baridi. Lakini as far as I'm concerned, dawa ya baridi, unajua anadanganya watu na si vizuri. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu. Dawa ya baridi, tafuta makaa, tafuta kuni, washa moto. Hiyo ndio dawa ya baridi. Na nikuulize pia kwa hiyo ngoma ya dawa ya baridi, tumeona couples wengi wameweza kufanya hiyo challenge hiyo ngoma. Mbona wewe hatujakuona na mpenzi wako, labda ama bado uko single? Sasa ndio nimekueleza, mimi siwezi yapia kwa vitu za conmanship. Mimi si participate kwa ukora. Dawa ya baridi haiwezi kuwa mwanamke. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu, kunywa chai, kunywa kahawa. Dawa ya baridi, washa moto home, washa jiko, weka hita ya stima. Hiyo ndio dawa ya baridi. Ndio usipate pneumonia. Kwanza hii kipindi ya COVID. Yeah. Ringtone, unajua there are some incidents ambazo happen in your life and umepatikana in so many accidents za gari, tunakuona umetupostia, but we thank God you're okay. Lakini kuna watu ambao pale kwa Edgar Obare tunaona wanasema you're doing that intentionally, zile gari umeziangusha mwenyewe so that you can be paid by insurance. Is that true? Edgar nani? Edgar Obare, a blogger. Wale ambao wananichukia sana hii town ni mtu kama huyo. Sasa sitaki kuongelea mambo ya adui ambaye anakuchukia. Anaweza ona leo uko na homa, unasema niko na homa. Anasema unadanganya, unataka watu wakuhurumie. So mimi sitaki kuongelea mambo ya mtu ambaye ananichukia. Nataka kuongelea mtu ambaye anafanya biashara yake. Mtu ambaye ako na chuki na mimi, so hawezi kuwa ananijudge the right way. So honestly, before God. Yes. Okay, kuna hivi ulipost screenshot eti Edgar alikuwa amepost. Hapo tuko Edgar. Eti ulikuwa unaicha dem video akitoa. Ni ukweli? Unajua niliona tu niweze kuonesha mafans wangu vile ambavyo watu wanashuka chini ama wana stoop low kuweza kutafuta cloud. Unajua hao vijana wote mmewataja, hawa kina Edgar Obare hawezi ishi bila mimi. Unajua lazima wataje jina yangu ndio waweze kupata cloud. Kwa sababu jina langu watu wananiheshimu. Kwa ukiangalia wasanii wa gospel nimeanza kuimba kitambo. So akina hao vijana mmewataja wote, hao wadogo. Edgar Obare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Sasa mimi ni mtu anatafuta cloud ndio aweze kupata pesa ya rent. Maybe ilikuwa imefika tarehe anadaiwa na mwenye nyumba. So anatafuta cloud, watu wa post apate hela. So mimi sitaki kucompete na vijana ambao wanatafuta pesa ya rent. Mimi sitaki. Okay, kuzungumza kwamba Edgar Obare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Juzi tumeona kwamba ati umetolewa kwa ile nyumba yako kule Runda. Ungezungumziaje kuhusu haya? Unajua kila soko iko na wazimu nyingi. So si kila siku moja ukienda sokoni wazimu akiongea si lazima ujibu. So mimi nataka kuambia kusimkuje kesho asubuhi muone kama sichi hapo. Karibu kesho chai asubuhi. Unajua kuna vitu zingine hauhitaji kutoka. Ngoja nikuulize, mtu akisema wewe ni kichaa, lazima utoke kuambia watu baadhi si mimi si kichaa. Si unaendelea na maisha yako. Mimi naendelea na maisha yangu kwa sababu maisha yangu yako ya mahali yalikuwa. Unaelewa? Majirani zangu hawaja complain.
Okay, kuna album ya Willy Paul yenye inakaa The African Experience. Willy Paul tunajua ni star sahi na anatoa album, mbona hujapost kwa social media zako? Willy Paul ni star kwa kupoteza watu, so mimi siwezi ungana kwa kupoteza watu. Unamaanisha nini? Willy Paul ni mwizi, aliiba pesa za kanisa akaenda kwa club. Kama Bahati, kama Mr. Seed, wote hao na evidence? Evidence ni kwamba alimba Mungu sitalia mimi. Baada ya hiyo akaanza kuimba tekenye. Sasa hiyo kwa hiyo si evidence. Mnataka nini nyingine? Si ndio ama? Basi. Swali ni kuhusu muziki wa nyimbo za injili hapa Kenya. Wewe kama chairman of the gospel industry in Kenya, kumekuwa na scandals nyingi. Unasema kwamba there is no scandal kwa sababu tumekosa mentorship. Amwende makanisani, amwende kanisani kama zamani. Is that true? Gospel music kuna scandals kwa sababu ni kawaida wale watu ambao wanaimba muziki wa nyimbo za Kikristo ni vijana wadogo, they are only human, wanaweza kosea, but haimaanishi kwamba vijana wa gospel wakikosea gospel ndio mbaya. Hapana, hao ni vijana, they are human, ni vijana wanajaribu kutumia talanta zao kuinua jina la Mungu, so tusiwakashifu, tuwaombee na tufuate Yesu. Pia nyinyi nyumbani makwenyu, watu wote wananisikiliza, mnajua Yesu. Kwa nini mnataka kufuata Yesu kwa sababu ya mtu? Si mnajua mambo ya Mungu, fuata Mungu. Okay. Thank you. Kuna swali hapa. Kuna hii launch ya Daddy Hoen na kuna nyingine inakuja ya Willy Paul. Unaiongelea aje? Ungependa kutuambia nini kuhusu hiyo album ya Willy Paul? Album ya Willy Paul ni mambo ya kidunia. Mimi sitaki kuongelea mambo ya kidunia. Mimi nataka kuongelea mambo ya Mungu pekee yake.